Jina naitwa Yesu. Tuko na Yesu hii Kenya. Tunakula mashida mingi, tunateseka na Yesu wako Kenya. Kuna tofauti ya Yesu Kristo aliye kwenye Biblia na Yesu, mwalimu Yesu wa Tongaren. Asante. Hakuna utofauti. Yesu alitokana na kuzaliwa na Maria na Yusufu na Roho Mtakatifu. Sasa wewe ulitoka wapi? Yote ni kazi yake Baba Mungu. One thing I noticed na yeye, ukimuuliza swali straightforward kama ulitoka wapi, badala ya kujibu nilizaliwa na mama na baba, hiyo ndio simple. Anajibu hapa ni mapenzi ya Mungu, ni kama kichwa yake kidogo kuna boro zimeachilia. Baada ya miaka karibu miaka 2600-2800 hapo pia nalirejea duniani. Baada ya hapo pia nalienda kuandaa makao, na sasa nimerudi kuchukua wale ambao wanachaba ya binguni. Je, uko na familia, uko na bibi, uko na watoto namna gani? Kulingana na maandiko chinzi yalivyo, kwanza nilikuwa nimekusia kitabu cha Isaia, mfalme lazima awe na mke. Vile wa Kenya wanapenda hii kitu, Yesu wa Kenya hezi kaa hivyo. Aji, no way. Aliko Joana kanywesha bwana yake strong tea. Yesu, serious? Hiyo ni nini unafunza watu kwa kanisa bana? Eh, hey, hii kanisa. Yeah. Unaweza tueleza jina lako? Salamu sa Yesu. What's wrong with these people? Yaani unamuuliza unaweza niambia jina yako, anakuambia salamu sa Yesu. Mimi jina langu ni Nabii Benjamin. Miongoni mwa nyota 12 usawa na Nabii Yakobo. Sasa wewe ni Nabii Benjamin lakini ni mwanamke. Namna gani? Mimi ni Nabii Benjamin, mke wa Yesu. Mimi ni Malkia. Utuambie wewe ni Yesu wa Bible. Alafu bibi yako anaitwa Benjamin. Oh my God, this level of weirdness has never been seen before. Hey. Yesu wa Biblia alipokuwa hapa duniani alikuwa na wanafunzi 12. Una wangapi? Hata nami pia kule mbele na keti na wanafunzi 12. Niko pia na wasaa wa Yusufu. Mmoja anaitwa Ephraim, mwingine anaitwa Manaze. So akona disciples 12 wa mama na wawili extra wanaume. Kwa nini yake disciples wa mama 12? Lazima kuna reason anawabomoa. Yesu aliye kwa Biblia ambayo sasa wewe tunakuona, aliye kwa Biblia ambayo tunasoma, alisulubiwa, akafariki na kisha akafufuka. Sasa wewe hatima yako ni gani? Manake hapa Western kulikuwa na Jehova wanyonyi na pia aliaga dunia. Sasa hatima yako ni gani? Utainuka ama namna gani? Kuchukua kanisa la Mungu na si Kenya, mataifa yote ulimwenguni. Na niko tu na nambari 1168 dunia mzima. Unataka kusema watu 168, 168 peke yake ndio wataenda binguni? 168,000. Western, mlikuanga na Jehova wanyonyi, samko na Yesu. What's going on there bana? Eh? Alafu ati 168,000 people are going to heaven. Akona tu watu 168,000. Me, I want to go to hell. There's no way I'm following this guy. No way. Kunyoa denge, nduku mtangazaji. Hawa wenye wananyoa huku nywele, angalia. Huku hivi round na wanawaja hapa. Wamenyoa tenge. Wamewekewa nembo ya kishetani ya alama ya mnyama 666. He has confirmed it. Mimi nimenyoa hivyo denge, nimenyoa punk. So I'm going to hell. Helmets comment hapo hivyo. Hebu sikiza vile alipatananga na manzi yake Nabii Benjamin. Kiroho nilichukuliwa. Nikaa natembea kiroho. Katembea na sauti katoka chumbi nguni kaniambia hivi. Tafuta mwanangu mahali alipo na ukamfikie. Na nikatembea nikafika mahali fulani kwa mto. Na hii mto kulikuwa na mwamba kubwa lakini imekawanyika mara mbili. Katikati kukawa na maji. Nikachukua haya maji nikanawa uso. Ingine nikaosha miguu. Na nikakwea huo mwamba, kulikuwa na step wameweka pale. Nikafika kileleni. Na sauti kaniambia niweke chini mikono hivi kwenye mwamba. Venye niliweka hivi na mwili wangu unabadilika. Navalisha mwili wa utukufu.
Pili nilikuwa naangalia hata mikono yangu hivi mimi mwenyewe naichiokopa kwa sababu imebadilika imekuwa kio. Kasema, hii ni kawaita kweli mbona nimepatilishwa hivi. Yeye sauti ya Mungu ikasema songa mbele kidogo. Asa tena nikapanda na nikapata huyu Yesu tu mwenye tuko naye hapa amekaa pale. Na sauti jumbi ikatoka chumbi nguni kanena. Huyu ni mwanangu niliyependezwa naye. Na ukamheshimu, ukamtii, ukasikia sauti yake jinsi atakavyo nena pamoja nao. Na imagine tukademu katoke kwenye kametoka kaniambia ati ako kametumwa na Mungu kakue kangu. Celebration. Mam, hiyo haikuwa ndoto? Sindi nakwambia nilichukuliwa kiroho. Hicho pia ningependa mdada utaenda huko. Hicho chumba cha huko, wao wenye wamekaa huko hayo mavazi, waliruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Hao ni wenye wamejitenga kwa ajili ya siku zao za hedhi. Hapo hemani wameketi nyuma jini. Hawaruhusiwi kuketi kwa viketi. Kama we ni dem na unanyesha, hakuna kukalia viti. That's, hata kibi ya kuangi mhashi hivi. Watu wanapoingia hapa hemani, wanapitia hapa wanatupu, ndiposa waende kwa hema, takatifu. Sasa maji, ni mtu wanapoingia hapa akitupu, akilala jini kama anaota ndoto ataona anaoka. Na akioka na avae tena nguo chafu, huyo mtu sauti itakuwa inamaanisha roho wa Mungu atakuwa anamjulisha kwamba hata wewe ulicho uona tupo mabaya, pato uona yarejelea matapishi. Nani huyo mjinga anaoga alafu anarudisha nguo chafu? Kwani inaniongelea mimi haki? Angekwambia ni present yako ni mwanadamu, tumnataka kukubali. Lakini Yesu aliye jumbi nguo zenyewe tujaimuona. Na tunamuomba. Huyo ni Osama. Tunamalizia na huyo ni Osama. Wananchi wamesema huyo ni Osama, huyo si Yesu. Lakini on a serious note, kuna Yesu alitoka sijui wapi huko wa Israel, akakuja mzungu kama unakumbuka, akakuja na watu walikuwa wanamfuata and nobody was laughing at him. But akikuwa Mluhya, hapana. Hatuwezi kubali akuwe Mkenya. Hatuwezi kubali. Na kitu me witness kwa hiyo church, au wasi wanaomba faithfully, like wako na intentions poa, wanaomba au wamama sana sana. Hiyo kitu me witness inaitwa brainwash. So ask yourself, are you brainwashed at some point? Are you brainwashed by the religion? Are we? Maybe we are. I don't know. Who cares? That will be all for today. Don't forget to subscribe for more videos like this. See you next time.